sana. Karibu sana. Asante. Unaitwaje wewe? Mimi kwa jina naitwa Golden Godfrey. Okay. Yes, natokea kampuni inaitwa The Planner ama Alua Limited. Okay, The Planner. The Planner wanafanya nini? Sana sana sisi tunahusika na kupamba na kuandaa sherehe na mara kwa mara kukodisha. Ila okay. Sana sana kazi zetu nyingi za kupamba. Okay. Okay. All right. Speaking of kupamba au kuandaa sherehe au kuandaa kukodisha umesema? Yes. Kukodisha nini? Kwenye tukiendelea sherehe huwa kuna kuaga na uandaaji na kuna kuaga na kupamba. Kukodisha ni pale ambapo unachukua vifaa fulani ambavyo vinahitajika labda kwenye sherehe unawapatia wateja ili waweze kutumia na baadaye kurudisha. Yeah, okay. Yeah, kumbe sometimes tunaonaga hizi sherehe watu wanakuaga wanakodishiwa eh? Yes, yes. Yeah, okay. So leo tuko na Mr. Godfrey anatokea The Planner TZ kwenye Instagram, sio? Yes, yes, yes. All right, wewe ni nani pale? Mimi ninahusika na mambo ya planning, yani huko kuandaa sherehe kwenyewe na nahusika na corporate events, yani sherehe za ki makampuni tuseme. Japo The Planner ni team, kwa hiyo tunashirikiana katika kila eneo na kila kitu. Okay, yes. Okay. All right. Tufahamishe kuhusiana na kuandaa sherehe. Cha kwanza kabisa, vitu gani basically watu wanatakiwa fahamu kuhusiana sherehe? Yes, wanachotakiwa kufahamu kwanza, wanatakiwa sherehe kufahamu, yani sherehe wanayotaka kufanya labda ni ya aina gani au kubwa gani, inahusisha watu wangapi na watu wa ukaribu gani nao, vitu gani vinahitajika sehemu. Kuna vitu kadhaa ambavyo mtu kwa haraka haraka unaweza ukatakiwa kufikiria, lakini inategemea na mteja mwenyewe na mandhari yake na yeye ni ana situation gani, ndio tunamshauri kuanzia sehemu ambayo tunaona yeye anahitaji kuanzia. Ah, okay. Yes. Okay. So cha kwanza ni yeye na mhusu yeye mwenyewe au yes, sio? Kila mara. Okay, okay. All right. Sasa hiyo ni take one. Take two. Atufahamishe pia namna gani ambavyo mtu anaweza akaitambua sherehe kwamba sherehe yangu nataka iwe hivi na ndana. Yaani kuna vitu gani ambavyo vinasababisha mpaka mtu aicategorize sherehe? Pale ambapo atataka kufanya kitu ambacho kitajumuisha watu tayari ni sherehe, na kitu ambacho ni chema, labda anafikia sehemu fulani ya maisha yake ama anataka kupongeza mtu au kujipongeza mwenyewe kwa hatua aliyofikia au waliofikia, inawezekana kikundi, inaweza kaitwa sherehe. Kwa hiyo katika context hiyo naweza sema okay. Kwa hiyo sherehe ni tafrija yoyote ambayo ataamua kuifanya. Yes. Inaweza kumhusu kupongeza au kufanya chochote ambacho kitusiana na hiyo inakuwa ni sherehe au sio? Kabisa. All right, that's Mr. Godfrey leo kutokea Planner TZ kwenye Instagram now. So unaweza kaingia pia kwenye Instagram yako ukacheck pale au sio Planner TZ. Say tunaozungumza nao ndio huyu mmoja wao, ndio huyu ambaye iko hapa. Yee, anasika kwenye planning au sio? Yes, kwenye yes, mipango ile au sio? All right. Sasa tukiachana na mipango ambayo unahusika nayo ni namna gani pia ambavyo tunaweza tukatambua kusana mapambo? Tukisema mapambo, mapambo tunamaanisha nini au pambaji? Yes, ukisema neno mapambo unamaanisha muonekano. Yaani tunaongelea vitu vingi, labda niende kwa details kidogo. Tunaongelea muonekano, labda ukisema mfano sherehe kama harusi, utaongelea mapambo, yani stage, yani sema na wanaokaa harusi wenyewe, utaongelea meza ambazo waalikwa wanakaa, wazazi, utaongelea sehemu ya kuchezea muziki, utaongelea sehemu ya kuingilia, sehemu ya kutembea kufikia sehemu ya kuchezea muziki, na huko nje muonekano wa ukumbi au sehemu ambayo utaifanyia hiyo sherehe yako au tafrija yako ndio unahusiana na mapambo. Oh yeah, you got it Asina. Yeah. Na kurudisha kidogo Asina nyuma Tuanzie tena kwenye one more time, turudi kwenye uandaaji wa sherehe au sio planning. Nyinyi mna mamlaka ya kumpangia mtu sherehe au yeye anapanga sherehe nyinyi mnakuja kumtimizia? Kwa niaba ya The Planner team, sisi tuna kitu cha kwanza tunachofanya ni kumshauri kwanza, kwa sababu ni sherehe yake na tunaamini ni sherehe yake na ana mamlaka ya kuipanga anavyopenda na anavyoweza. Kwa hiyo tunamshauri kwanza na tunamuelekeza kwa sehemu ambayo yeye anapenda, kwa muonekano ambao anapenda yeye na kiuhalisia. Nikiangalia kiuhalisia namaanisha ni kwa upande wa gharama na vitu vyote vitakavyohitajika. Kwa hiyo sisi hatumpangii mtu sherehe, tunamshauri na kumpeleka pale yeye ambapo anatazamia kufika. Okay. Yeah. Kwa hiyo kinachofanyika sio kwamba unaweza kumfuata Sina hapa ukamwambia kwamba bwana unavyoonekana wewe inabidi hapo ufanye sasa hivi kwa sherehe fulani unajua au kitu fulani, au labda mnafanya investigations ya kuelewa kwamba huyu mtu bwana tunamtafiti kidogo au anatakiwa tuwape sherehe fulani, lakini ni inamhusu yeye.
Okay, hiyo inafanyika, lakini cha kwanza kwa sababu wateja wengi huwa wanakuwa tayari wameshafikiria kufanya tafrija inafanya. Okay. Kwa hiyo shauri inakuja kwanza. Lakini kwa wale ambao wengine ambao unaona kwamba anategemea kuifanya labda au anatakiwa aifanye au anataka ifanye lakini hajui lini, hapo ndipo ambapo tunaweza tukaingiliana kusema bwana unahitaji kufanya hiki muda huu, na ukifanya baada ya muda huu, especially kwa kazi ambazo nafanya mimi ambayo ni jukumu langu, ni kumshauri muda gani anatakiwa kuandaa vitu ili ifikie starehe yenyewe. Okay. Kwa hiyo mwenye wazo la kuwa na tafrija yoyote au sherehe yoyote akishakuwa na wazo lake, achitokea fanya ni kukutana na nyinyi afu nyinyi mna develop labda kwamba anataka unataka nini, yani awe asiwe anahangaika yeye aseme tu nataka nataka labda nifunge ndoa mwezi ujao kabisa, kwa kiwaachia nyinyi ndo mna brainstorming pale kwamba vipi itakuwaje. Mnamshauri pia sometimes kwamba unataka kufungana nani, huyu mbona kama sio hii au ya hisiani hapo taribu biashara kitu nasemaje sina. Yeah, it's making make sense, yeah. Ukiacha hiyo pia unauliza like una plani kufanya sherehe yako ya gharama milioni 20-30. Yeah, amen. Lakini wala huyu ambaye unaenda kufunga na ndoa anaonekana kama mapepe ndoa itakuwa. Wakati inapotea hii. Kwa nini usingefanya na mtu fulani? Unajua ni ushauri pia nao Sasa hapo hapo tumevuka sisi hatuko kwenye ushauri. Sisi kwa muonekano tu. Yeah, okay. Wakikaa tukikamilisha wakamaliza kama ikawa ni heri basi kwa tutakuwa tume. Inawahi kutokea lakini au sio saidi mbaya tuseme mawazo fulani mabaya hivi asina. Yapo pia. Hizi si tuzipeleke wilaya gani au taifa gani? Jamaica au Mexico? Weird thought, sio? Weird thoughts. Popote duniani kwa vitu baadhi na kutoka kule. Basi acha tupeleke Jamaica. Hizi hapana za kutoka Jamaica au sio? Mwahi kufikiria kama sherehe tutaifanya lakini ujamaa huyo atapata hasara. Labda niseme kwamba kufanya kuna sherehe ambazo huwa zinachukuaga na changamoto, lakini si hasara pasei. Ni kwamba tu unakuta labda mteja kwa kuna labda shauku amepata kubwa sana ya sherehe, inakuwa maamuzi kidogo yanachelewa, inabidi sasa hapo usaidie kuweza kutekeleza mapema ili kukamilisha sherehe yake na afurahi yeye. Okay. Kwa hiyo inakuwa tayari changamoto kwa sababu yeye unaona kabisa ana labda ana mambo mengi au ana shauku kubwa sana kiasi cha kwamba hawezi kufocus kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo hapo sasa inabidi kidogo kuongeza nguvu, lakini si kusema kwamba hasara au la, lakini huwa haifikagi huko. Okay. Yeah. Oh yeah.